majeur. Vilevile zinachangia pakubwa, zimechangia pakubwa kwa video. Kwa nini anakaa watu upande za kubuu? Watu wengi wamepewa leseni, wauzie watu kambe, wauzie watu sigara. Hii yote ni wanawachi. Serikali za dunia zimeeneza kutumia mihadarati. Wewe mwenyewe kuamua, wewe mwenyewe kuamua. Sasa utaachana pombe, kwa maana serikali za hapa chini najua hazitaki kusaidia, bali zitakuingiza ndani ya pombe, zitakuingiza ndani ya pombe. Ndio maana kila kuchao, kila kona pombe zimesafirishwa, kila kona pombe zimelindwa na maskari. Hii yote ni unafiki, hii yote ni uchawi. Pombe zinasafirishwa huku zimelindwa na maskari, maskari ambao wangelinda wanaishi, wanalinda pombe zisiibiwe. Hii ni ujinga na upumbavu, kutoka ndani ya upumbavu. Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe tunaamua kuanzia leo ya kwamba tutoke ndani ya ujinga, tutoke ndani ya mihadarati. Tumeona magari za sigara zikipewa ulinzi mkali, magari ya pombe yanapewa ulinzi mkali. Inamaanisha nini? Serikali za dunia imekubali, imeruhusu watu waangamie, watu waangamie ndani ya mihadarati. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuamua kutoka ndani ya mihadarati, kutoka ndani ya vileo, ili kuweza kwenda tunguvu hivi leo. Serikali za chini ya jua wamekuwa na mazoea, wanakuambia kwamba kunywa zaidi, lewa zaidi, koza afya, kesha yake wanakufungulia shule, wanakufungulia shule, wanakuambia kwamba rura wende pale ujifunze jinsi ya kuachana pombe. Hasa mpendwa, kiacha gani umetumia pesa, umelewa, umeandilika kiafya, kini unaambiwa ukawa pesa zaidi upeleka shuleni ufunzwe jinsi ya kuachana pombe. So popote ulipo na kusihi, kaa ndani ya Yesu. Kristo anakufanya uachane pombe, Yesu anakufanya uachane sigara, Yesu anakufanya uachane muguka. Kwa ambayo ukae na pesa, unapopata shida, unapopata pesa, unapopata koi inakuchoma, unapopata pesa unapata nguvu, kitu inakuchoma, uende ndani ya muguka, uende ndani ya pub, uende ndani unue sigara. Kaa ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo. Wewe ambao umekuwa kilele kikompleni kila kuchao ya kwamba unasikia kila sigara, unasikia kila pombe, kaa ndani ya Kristo, kuwa na kiu ya Kristo, mpokee Kristo. Kristo ndio chakula tosha, Kristo ndio kila kitu. Kuwa na kiu ya kupokea Kristo. Achana kiu ya sigara, achana kiu ya pombe. Imekuwa jinga na binafsi. Mtu anasema kwamba nasikia kiu, na hisi kiu ya pombe. Kaa ndani ya Kristo, soma maandiko, mkubali Kristo. Kristo anakufanya upya. Unapomkubali Kristo akae ndani mwako, wewe kae ndani mwake, utaachana pombe. Mpenda kwambia, utaachana hii pombe, hii sigara ambayo imekuadhiri miaka nene miaka rote, hii sigara ambayo imekufanya mapoteza meno. Leo hii unapomkubali Kristo utaachana sigara. Leo hii wewe ambaye umekuwa mwizi, umekuwa mwizi kwa sababu ya pesa ya kununua muguka, unafanya vibarua juu na chini, unahadaa watu, unakona watu ili upate pesa kununua muguka, kaa ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo, na Kristo anakufanya wachana muguka. Utakuwa na amani unapokuwa na Kristo, utakuwa na amani. Wakikuambia ndani ya pombe, utakuwa na madhaifu kila wakati, utakuwa na shida chungu mzima kila wakati, pombe yako inakuwa na shida kila wakati. Toka ndani ya pombe, toka ndani ya mihadarati, toka ndani ya vileo. Sasa wale ambao
wale ambao wanafanya hiyo biashara. Kristo pia anatukumbuka na nyinyi, anasema kwamba magamiza nafsi mingi, nafsi mingi zimeangamia kwa sababu ya nyinyi. Tumezingiza ndani hizo biashara ambazo zinatupatia pesa pasipo kujua kwamba zina madhara, pasipo kujua kwamba zina shida. Unafurahia unapata pesa, unafurahia unafurahia unaendesha chumba kubwa au unaendesha gari kubwa, unafurahia unaishi kwa majumba makubwa, bado kuna dhambi za Mungu zinahangaika mahali. Mtu anapopata pesa, pesa yake yote anakuletea, pesa yake ya mshahara mwezi mzima anakuletea, ili hali nyumbani watoto wake wana chakula, ili hali nyumbani familia yake haina mavazi, ili hali nyumbani familia yake haina rent. Tutoke ndani hizi biashara mpendwa, tuombe Mungu atupe biashara zingine, tuombe Mungu atupe kazi zingine. Tuachane na biashara za vileo, tuachane na biashara za mihadarati, kwa sababu tunateza nafsi za watu. Wewe ambao umekuwa kuuzia watu bangi, ukijificha jificha, achana hiyo biashara, achana biashara kuuzia watu bangi. Badala yake tangazia watu, ambia watu madhara ya bangi, ambia watu achana bangi. Sasa uko pale Kristo anazungumza na wewe, achana hiyo biashara, itakuwa sawa. So popote kulipo, bali kwa Mwenyezi Mungu asemee na sisi, asimame na sisi, itakuwa sawa. Tuachana mihadarati, Kristo asimame na sisi. Tuombe neema zaidi, tuombe neema zaidi, tutoke ndani ya mihadarati, tutoke ndani ya mihadarati, tusiangamize, kwa sababu tunaangamia, tunaangamia, watu wanaangamia kwa sababu hizi mihadarati, kwa sababu hizi vileo. Tutoke ndani ya vileo ili tuweze kwenda mbinguni. So kwa haya ambayo umesikia, wewe mwenyewe kuamua ni wapi unataka kwenda, ni mbinguni ama kuzimu. Safari ya mbinguni kujiunganisha na Kristo, kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu, kwa maana Kristo anasema hapendezwi na dhambi, anapendezwa na utakatifu, anapendezwa na utakatifu. Anasema kwamba hapendezwi kuona, hapendezwi kuona nafsi yake ikiangamia kwa dhambi, bali anapendezwa kuona nafsi yake ikitoka ndani ya dhambi. Anapendezwa kuona mtu akiacha pombe na kwenda kutangaza habari njema za Bwana Yesu Kristo, habari za toba, na watu wachana dhambi, wachana maisha ya dhambi, wacha dhambi. Dhambi wewe mwenyewe unajielewa, ni wapi umekosea Mwenyezi Mungu, ni wapi umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Nyoza njia zako, tengeneza njia yako na Mwenyezi Mungu, andaa njia zako na Mwenyezi Mungu. Acha kufurahisha watu dunia, acha kujifurahisha, furahisha Kristo juu mbinguni. Leo hii sijakuja hapa nikwambie unipate, sijakuja kwa hapa nikwambie unipate mimi, hapo acha kanisa yako unipate mimi. Nimekuja mahali hapa kukwambia achana ulevi, pata kwenda mbinguni, kwa maana ulevi utakusaidia kwenda mbinguni, bali utakupeleka kuzimu. So leo hii wewe mwenyewe kwamba ni mbinguni ama kuzimu, kutengeneza njia zetu, kutengeneza njia zetu za kwenda mbinguni. Tuombe Mungu atupe neema, atukaze Roho Mtakatifu, tuachane vinywaji, tuachane na vileo ambavyo tumefanya, tumekosa amani, hatuna amani, hatuna afya, hatuna afya. Tutoke ndani, tutoke ndani, tuachane hizi vileo, aina yote ya vileo tuachane nayo, iwe sigara, iwe bangi, iwe pombe, iwe mkuka, yote ni takataka, haina utakatifu, haina utakatifu. Toka ndani ya vileo ili uweze kwenda mbinguni. Kwa wale ambao umesikia, wewe mwenyewe amua, wewe mwenyewe amua, wewe nafsi yako Mwenyezi Mungu umeomba msamaha, uende kwao, ulikuwa ndani ya pombe miaka nane, miaka kumi, uende kwao
umekuwa ndani ya kujara chaka nene chaka rudi. Kwenye kao, umekuwa ndani ya bangi, chaka nene chaka rudi. Kati Kristo nasema, kiri kwake, ya kwamba, umachana pombe, umachana pombe, umachana bangi, Kristo kusamee. Nada kusamee. Kaa nene Kristo. Kaa nene Kristo. Penene na Kristo. Pena ni njia za Kristo. Niishi maisha matakatifu. Kuachana dhambi. Na tuelekeza wengine. Wala ambao wametokaa. Tuambie. Tuwahubirie. Habari njema za Bwana Yesu Kristo. Kwa maana. Mimi na wewe. Tumepewa kazi. Tumepewa kazi. Kazi ambayo kubwa zaidi. Kuliko kazi zote hapa chini ya jua. Ambayo kutangaza habari za Bwana Yesu Kristo. Si habari. Habari za toba. Habari za kutubu. Tuambie wacha watu wachana dhambi. Ambia wacha watu wachana dhambi na itakuwa sawa. So, kwa hapo umesikia. Wacha tuamini tuombe. Bwana Yesu. Mchana huu wa leo. Tunakushukuru kwa kuinua jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru kwa ujumbe ambao umetufunza. Na kwamba tutoke ndani ya leo. Turudi kwako. Kwa wale ambao umesikia. Hapa tena nao. Na wale ambao wamekataa. Bali tena watoto wako. Wafanye kile ambacho unachojua. Kuza yuja zao. Kuza yapo. Nafsi zao. Watende vyema. Baba, sungumza nao. Na itakuwa sawa. Toka Yesu, naomba na kuamini. Amina.